Hivi na huu nagundu gani? Sasa hii unitafutie sehemu. Atuendi kinyonge, nitafutie sehemu nzuri. Asante. Sehemu nzuri ya kufanya nini? Unataka kunifanya nini? Kuna kitu nachotaka huko mtaani. Kama nikikupa, yani hapo, tafuta unga babu, mi hunipangia zabu, mi ndo nakupangia. Chizwe, mtu hawezi kutoa nani zote kama hizi bora, alafu nikana cheka na wewe, ni uchizwe. Waku niweza uniwezi. Matajiri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 na ngapi sijui upo nao. Wote tu, hawana lolote kwa mtu huyu. We, bora. Unga sina. Unifanyia matusi alafu, ayese. Kia Mungu, twende revo 20. Nimekuliza kama mbuzi. Nimekuliza kama mbwa. Sasa hii nataka uchafuke sura. Maana si vyema kukuasi na unga sina. Eh? Unga sina wewe. Murika chini. We, hii ndo game linaishia hapa.